Today's video is sponsored by Mr. Wilfred Ombogo of Minnesota, a true patriot and a Kenyan nationalist at heart. Now, this entire William Ruto presidency, if ever I could credit two speeches that led us to where we are today, the first speech, which is actually William Ruto's most electrifying speech till date, is when he stood on top of a vehicle and told Uhuru Kenyatta to leave me alone. That speech in and of itself was enough to get at least 7% of the masses to switch in his favor. Roll the tape. Kila member ambaye ataadhibiwa kwa sababu amekataa kufanya kampeni ya Azimio, tukichukua serikali tarehe 9 mwezi wa 8 tutawapatia promotion waweze kuendelea na kazi hiyo. Tuko pamoja ama tuko pamoja jameni? Watu wa Kapsabe tunaelewana? Nandi Hills tunaelewana? Watu wa Mosop tunaelewana? Watu ya hapa Mgweni tunakubaliana? Jameni, tumekuja kuomba kura zenu. Mtatupatia kura zenu? Mtatupatia kura zenu? Uone igura ya to biga mnandi. Aigua ke sa magura ya legi wa ete. Ole ne biga mnandi. Uone igura ya de. Mimi na waomba kwa unyenyekevu. Sisi tunataka kufanya uchaguzi ulio wa amani. Na mimi nataka niwaulize polisi wote Kenya, tafadhali askari wetu, tumesema ya kwamba tunataka uchaguzi wa amani. Tunajua wale tunashindana na wao, kwa kujua ya kwamba hawana nafasi ya kushinda hii uchaguzi, watataka kutumia jeshi letu la polisi kulete furugu, kwa sababu yule IG ni mtu kibaraka, mtu mwenye hana mambo yake vizuri. Mimi nauliza the entire police force, you are Kenyans, you are citizens of this country, please play your role as members who will make sure there will be no violence in our country. We want a peaceful election. We want a peaceful country. And we are asking every police officer to refuse instructions that will cause this country to go into conflict, to refuse instructions that will cause violence in our country, and to make sure they abide by their oath of office, because this election is done and dusted, and our competitors know it as much as we do. Ni kweli ama si kweli? Si hao wana jamaa wanajua tumewashinda tayari? Walikuwa wanazungushana na opinion poll, sasa imefika mwisho. Tarehe yenyewe ni tarehe 9 mwezi wa 8 na tutakutana na wao kwa debe. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nataka nimuombe rais wetu wa Kenya, tafadhali bwana rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha wa Kenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba wa Kenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Tunaelewana? Sijui kama tunaelewana. Namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, my friend, please. Wakati ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, tulisimama na wewe to the man. Huyo kitendawili unatusukumia saa hizi, huyo ni jamaa ambaye ameangaisha Kenya na hata alikuangaisha wewe. Hatuwezi kukubali wewe kutusukuma. Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno, my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please, stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mutuambie wewe rais, utuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie agenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support you. If you do not want to support me, leave me alone.
Now, the second speech that President Ruto gave ahead of the 2022 elections, which also won Kenyans over, is a very peculiar speech because this speech was not recorded with good intent. Because Ruto was talking about how he almost came close to slapping Uhuru Kenyatta. And someone recorded that and leaked it to Junet Mohammed. Junet played it for all the Kenyans. And it worked in the president's favor because it just showed how Uhuru Kenyatta wanted to quit in 2017 and Ruto pushed him to soldier on and reclaim that particular seat. Even if it meant slapping him, he was willing to do anything. Here's a tip. Baada ya 2017, mimi nataka niwaambie, najua tulienda kufanya uchaguzi, tukashinda. Hawa huyu mtu akaenda pale, akakoroga, ikasemekana turudie uchaguzi. Sindio? Watu wengi, sijui ni kwa sababu gani, watu wengi walikuwa nafikiri sasa ikisemekana turudie uchaguzi, ati tutawachana na Uhuru. Sijui kwa sababu gani watu walikuwa naamini hivyo. Lakini mimi nilitoka hapa kwa ofisi. Na nilikuwa nimemwambia Uhuru, hii chunga hapo iko Kiingereza. Akaniambia hapana, nimechunga kabisa, kila kitu iko sawa. Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Njeye, sijui nani. Mwisho, mlango kumbe ilikuwa wazi. Wengine wakaingia ndani, wakaharibu. Sindio? Mimi nikatoka hapa, nikafika State House. Kufika State House nikakuta rafiki yangu wako hapo. Sitaki kusema alikuwa anafanya nini. Kwa sababu sisi ni wazee. So, ndio huyo, sasa, hii maneno, sijui nini, mimi sitaki, mimi nataka kwenda Ichaweri, sijui sasa, mimi sitaki, wacha tuwachane na hii kitu. Mimi nikamwangalia, nikamwambia wewe, ni vile tu nilikuwa na heshima, ningemchapa kofi. Ati sisi tuwache, ati tutoke hapa. Havana. Na nikura tumeshinda, kwani alikuwa ametushinda wapi? Tumeshinda wabunge, tumeshinda magavana, tumeshinda senators wengi, tumefanya hiyo kazi yote. Ukora tu ameenda kufanya hapo kidogo. So nikamwambia awache mchezo. Kamtoa hapo, nikampeleka hapo Bama, tukaenda kula nyama. Akapona pona kidogo namna hii namna hii. Those two speeches from the president, one which he did in public, another which was recorded in secret, are the ones which got him elected more than any other speech he's ever given. But that's just my opinion, guys. Do let me know in the comment section below, of all the William Ruto speeches, which one stood out for you? I'll do my best to read your comments and to give you a response. Now, in the event you're here for the first time, please go on and hit the subscribe button. And if you're watching from a different platform, just head on over to YouTube, search for David Wafula, hit the subscribe button. You're going to be getting a ton of content of this nature. If politics is something you're passionate about, this is definitely the one channel that you really, really need to subscribe to. All right, guys, adios. Thank you for choosing David Wafula as your primary news platform. We put countless hours in research, recording, and editing. By showing up each and every day to watch our videos, you encourage us to generate more videos for the viewers. We are on a mission to inform, educate, and build a better tomorrow. To our thousands of followers in a world full of presidents, kings, and queens, you are the real gem. Adios.